kendo ni mwetilie. Na mwetilie ni uwe chao, munengelele. Rais unasema ya kwamba kitu ni vile unaitisha. Na wengine wetu tunajua kuitisha, tunyimwi. Na wewe unajua kuomba. Na kitu ni vile unaomba. Na hii kiti, na hii kitu wewe unajua kuomba sana na kujua. Hii kitu hii ya siasa ya kiti ya rais. Utaomba na utapata. Na utasimama na wewe kidete.